Mimi naitwa Mama Ali. Naishi hapa maeneo ya kati. Ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Nilikuwa nikiona pia magari yalikuwa yakipita hapa yameandikwa jumbe kwamba usugu wa vimelea zidi ya dawa. Nilivyoona nikaja nikapata vipeperushi nikasoma. Nilivyovisoma vipeperushi nikawa nimeelewa kwamba kumbe maana yake wanamaanisha kwamba usugu wa dawa zidi ya vimelea ni ile kwamba unapougua unapewa dawa, unaenda duka la dawa, unanunua dawa, unapewa maelekezo kwamba utumie, halafu unatumia dozi haiishi, unakomezea nusu, ndo unakuta ugonjwa ulionao hauponi. Ya, natamani sana huduma hii waisambaze pote na vijijini, wakatoe hiyo elimu ili watu wapate kuelewa, ili waweze kuwa wanatumia dawa, wanamaliza dozi ili wapate kutumia wamalize dozi ili ugonjwa upone. Maana unaweza ukatumia dawa usipomaliza dozi utakuja kulaumu na kwamba hii dawa haiponeshi. Kumbe hapana, wewe mwenyewe ndo umesababisha kwa sababu ya kutomaliza dozi.